hilo ambalo nilitaka kutumia kweli kwa salimu ni ile la kutoka Wafilipi mlango ule wa 2, unafanana kabisa na neno la leo anaposema maneno haya: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Ndugu zangu wapendwa, nimevutwa kwa salimu kwa neno hili na kuwakaribisha katika kikao hiki cha 255 cha halmashauri kuu ya dayosisi yetu. Mtume Paulo anakaza neno hili: nia moja, mapenzi mamoja, roho moja, pasipo majivuno na pasipo mashindano. Na hapa anapozungumzia mashindano, hana maana yoyote ya kwamba mkae kama wapinzani au kama watu wanaokinzana. Mashindano anayozungumzia anayosema ni yale ambayo badala ya kuwa na umoja katika kuwa na lengo moja, kila mmoja akipiga mbio, unakuta watu wanamalizia nguvu nyingi katika kutafuta nani amshinde nani, ili yeye apate kuinuliwa zaidi. Hii anasema ni roho ya hatari. Nia moja, mapenzi mamoja na roho moja ndio msingi wa dayosisi yetu. Tangu kuanzishwa kwake tumekuwa tukisisitiza jambo hili la umoja. Tunajua tuko katika majimbo mbalimbali, tuna sharika nyingi, tuna vituo vyetu vingi, tunao washirika, jambo ambalo limetusaidia katika kufikia hapa tulipofikia hata leo ni roho hiyo ya umoja. Na ombi langu na msisitizo wangu kwenu ninyi nyote, kwetu sisi sote, ni kutunza umoja huu kama tulivyoachiwa na watangulizi wetu, na kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotuombea na kukaza kwamba wote wawe na umoja. Umoja huu ndio nguvu yetu, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu. Nimeuona umoja huu katika siku hizi chache ambazo tumekuwa katikati ya vikao vyetu hivi. Naona nguvu yake. Nimeona jinsi ambavyo sharika na majimbo zimejibidisha sana katika kutenda zile kazi za umoja. Nimetiwa moyo kuona umoja pia katika kupeleka injili ya Yesu Kristo mbele kwa mikutano ile ya injili, uinjilisti wa nyumba kwa nyumba,
na mmoja katika kufikia lile lengo muhimu sana sana la kuwaimarisha Wakristo wakuwe, sio kwa idadi tu, bali wakuwe katika kumjua Yesu Kristo na kuimarika katika imani yao. Tumeona umoja huu, na hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwao. Hata katika kazi zile zinazoendelea katika shirika mbalimbali, tulikuwa kule Jumamoja, tuliona ilipoweka ombi kwamba ushirika ule unazo kazi nyingi, na tukaona moyo wa yule mchungaji kaweka ombi kwenu kwamba hebu tumsaidie, tumtie moyo. Niliona jinsi ambavyo Mungu alibariki kwa kuwatumia ninyi, hasa kwa majimbo na wakuu wenu wa kanda. Nilipowaeleza mkachukua itikio la ombi lile na mkafanya kazi kubwa sana. Washirika wale wa Jumamoja na mchungaji wametuma neno la shukrani kwenu, na mimi naungana nao kusema asanteni sana. Kila mmoja angeweza kusema na kazi kwenye ushirika wangu, kwenye jimbo langu, lakini mkaitikia kwa pamoja, na hii ilinitia moyo. Na tulikuwa tunasema nijalizeni furaha yangu. Mimi napenda kuambia asanteni, ninyi mmeijaliza furaha yangu kwa itikio lile. Ile inadhihirisha umoja. Nachotaka kusema hapa ni mambo kama hayo ambayo yanatia moyo, lakini msingi wake ni katika nia moja, kuwa na mapenzi mamoja na roho moja, ile ambayo wazazi wetu wametujengea ya kumtumikia Mungu kwa furaha. Na hili wanadayosisi ya Kaskazini ni hazina ambayo tunahitaji kuitunza sana, tutunze sana. Mungu ametupa watu ambao wakishirikishwa vizuri na wakiona kile wanachochangia kinafanya kazi inayokusudiwa, inafikia mwisho ambao unaonekana, basi wanakuwa na moyo mkubwa sana. Naendelea kutoa wito kwamba tuendelee kuweka mipango mizuri ya namna ambavyo tutaweza kuwatumia wanadayosisi wetu. Sasa tunakuwa nasema kwa unyenyekevu sana na kusema wetu, wanadayosisi wa Mungu, lakini hawa wanadayosisi yetu hawa tuweke mpango mzuri. Nafikiri tutahitaji kubuni namna ya kuimarisha ushirikiano kwa mafanikio ya dayosisi yetu. Katika kikao hiki, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu, kama mlivyoona katika ajenda, tutapokea taarifa mbalimbali mengine yatagusa mabadiliko ya katiba yetu ya dayosisi, zaidi sana upande ule wa muundo wa dayosisi kama ulivyoanza kutekelezwa. Na haya lengo lake ni kuweka utawala bora, na nyingine ni kuweza kuainisha katiba yetu, kuoanisha tunasema na katiba moja ya KKKT, ambayo nina furaha kuambia baada ya miaka mingi ya kusema tuwe katiba moja ya KKKT, halmashauri kuu iliyokaa majuzi ilipitisha kwa kauli moja rasimu ya katiba moja ya kanisa letu, ambayo inapitishwa na
mkutano, itawekwa mbele ya mkutano mkuu maalum utakaofanyika kwa kusudi hilo. Tarehe ngapi katibu mkuu? Tarehe 3 Septemba tutakuwa na mkutano mkuu maalum ambao utapitisha, naamini hivyo na naomba hivyo katiba moja ya kanisa letu. Kikao hiki pia kitafanya maandalizi kwa ajili ya mkutano mkuu wetu wa 39 ambao tutafanya kesho kutwa. Siku hizi mkutano siku moja, na tunaomba Mungu kwamba shauri hii iweze kuweka zile ajenda ambazo